sura ile ya kwanza kabisa mstari wa kwanza mpaka wa 7, nasema Paulo mtumwa wa Kristo Yesu aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa haihubiri injili ya Mungu ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu, yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya roho ya utakatifu wa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu, ambaye katika yeye tumepokea neema na utume ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani kwa ajili ya jina lake, ambao katika hao ninyi mmekuwa wateule wa Yesu Kristo, kwa wote walioko Rumi, wapendwao na Mungu, walioitwa kuwa watakatifu. Neema na iwe kwenu, amani itokayo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Amen. Huo ndio ujumbe wa neno la Mungu tunaoenda kutafakari siku ya leo. Tutatafakari kwa kichwa ambacho kinasema Yesu au Kristo wa kuhubiriwa. Nafikiri ni ujumbe ambao tulishauanza sehemu ya kwanza kwa habari ya Yesu au Kristo wa kuhubiriwa, na tulijifunza mambo mengi kwenye mstari wa kwanza na mstari wa pili, lakini ninaomba kwa sababu ya interest ya yule ambaye hakuweza kusikiliza ujumbe wa kwanza nitoe utangulizi kidogo kilichozungumzwa kwenye ujumbe huu. Tulizungumza wiki iliyopita na tukajifunza sehemu ya kwanza ya ujumbe huu, mistari miwili ya mstari wa kwanza na wa pili, na tulitafakari kwa undani zaidi kwamba huyu Kristo tunayepaswa kumhubiri kwanza ni Bwana wa kutumainiwa. Tuliona mstari wa kwanza na wa pili kwamba ni Bwana wa kutumainiwa. Tukaona kwanza anaweka huru, ni Bwana wa kutumainiwa mstari wa kwanza kwa sababu huyu Bwana anaweka huru. Pili, mstari wa pili tukaona kwamba huyu Bwana haweki tu huru, ila anatupatia ujumbe ambao tunapaswa kuishi nao na tunapaswa kushikilia katika wokovu, hata pale tunapoitwa katika wito wetu wa kuhubiri. Hatuachi tu tufanye kile tunachokitaka, ila anatupa nini tunapaswa kukisema. Lakini kwa undani zaidi tuliona kwamba Paulo alijitambulisha kama mtumwa. Tukajifunza aina mbili za utumwa ili kupata maana halisi aliyoimaanisha Paulo mtume hapa. Kwa mfano mstari wa kwanza tunaona Paulo anasema Paulo mtumwa wa Kristo Yesu. Alivyojitambulisha alijitambulisha kama mtumwa, na tuliona aina mbili za utumwa, kwamba katika taifa la Israeli, taifa teule ambalo Mungu alilipa neno lake, kwamba katika lenyewe watu wakamjue Mungu wa kweli, kwamba alitambulisha watumwa wawili. Kwamba mtumwa wa kwanza katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 21, unaweza kusoma mstari wa kwanza mpaka wa 6. Mtumwa wa kwanza alikuwa ni mtumwa huru. Huyu alikuwa ni mtumwa ambaye anafanya kazi miaka 6, ila mwaka wa 7 ilikuwa ni sheria ya Mungu kwa Israeli wote kwamba walikuwa wanapaswa kuruhusu, ajalisha na mdai, walikuwa wanapaswa kumruhusu bure aende mwaka wa 7. Ilikuwa ni sheria kulingana na Mungu ambavyo alikuwa ameweka. Lakini mtumwa wa pili tulijifunza mtumwa ambaye aliyekuwa amefungwa. Kuna mtumwa huru na kuna mtumwa aliyefungwa ambaye alikuwa anaitwa bond slave. Bond slave huyu ni mtumwa ambaye yeye ilipokuwa inafika miaka 6 ya kufanya kazi, mwaka wa 7 ulipokuwa unafika muda wa kuruhusiwa awe huru, huyu mtumwa alikuwa anakataa. Yeye anasema mimi sitaki kuwa huru. Alikuwa anasema mimi ninahitaji kuendelea kukaa kwa Bwana wangu milele. Na kilichokuwa kinatokea kwa mtumwa huyu ambaye alikuwa anakubali yeye kuendelea kukaa na Bwana wake, kilichokuwa kinaendelea ni kwamba alikuwa anawekewa, anatobolewa sikio kwa kuweka alama ya kuweza kumuonesha mbele ya watu kwamba huyu mtu hawezi kuchukuliwa na mtumwa mwingine sehemu yoyote, yeye anakaa na mtumwa wake na Bwana wake milele. Hii ni kwa sababu ya kwamba huyu mtumwa labda alikuwa na ushirika mzuri na Bwana wake. Inawezekana Bwana wake alikuwa ni Bwana ambaye alikuwa anamtumaini sana, alikuwa anamwamini sana mpaka akasema no,
mimi na familia yangu tunaendelea kukutumikia wewe maisha yetu yote mpaka tutakapokufa. Kwa hiyo alama ilikuwa inamaanisha mimi nitatumika maisha yangu yote pasipo kufanyaje, pasipo kubadilisha Bwana nitakayemtumikia. Nimeona kwamba hii ilikuwa ni ushirika mzuri ambao alikuwa naye bwana wake, lakini pia ilikuwa ni uthamani wa bwana wake ambao aliuona kwamba lazima aendelee kumtumikia muda wote. Mtumwa mbele za watu, mtumwa huyu wa milele mbele za watu alionekana kama amefungwa, lakini mbele za bwana wake alikuwa huru. Kwa hiyo tunaweza tukasema mtumwa aliye huru mbele za bwana wake. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa hii aina ya mtumwa, kwa sababu ndiyo aina ambayo Paulo ameitumia hapa. Mtumwa ambaye mbele za watu alikuwa anaonekana amefungwa, lakini mbele ya bwana wake alikuwa huru sana. Ni muhimu sana kuwa mtumwa wa aina hii kwa Kristo, na ndiyo Paulo alimaanisha mahali hapa kwamba kwa Kristo kwake kuna uhuru. Tumezungumza kwake kuna uhuru kwa sababu Paulo mahali hapa alimaanisha uthamani aliyouona kwa Kristo, lakini uhusiano aliyokuwa nao ndani ya Kristo ulikuwa umempa uhuru kiasi kwamba alikuwa hataki kuondoka tena. Alikuwa na huu ushirika ambao hauwezi kugawanyika tena, kwa sababu unapookoka, unapompa Kristo maisha yako, inakuwa ni mara moja ambayo utaishi katika hiyo hali milele. Wanadamu wanaweza kuona kwamba huyu amechanganyikiwa, mbona kila wakati anazungumza habari za Yesu? Lakini mbele za Kristo wewe unakuwa ni huru. Unakuwa huna hali ya kunyanyaswa, hali ya kuonekana kwamba unateseka na hali ya mambo ya dunia hii, ila utakuwa mtumwa huru mbele ya Bwana wako. Lakini katika dunia hii tunayoishi, tunaona kwamba kuna watumwa, kuna aina nyingi za utumwa, na watu wengi wanaishi katika maisha ya utumwa, lakini wakihisi kwamba wako huru. Yaani ni kama wale ambao ni yule wa mwaka wa 7 aliyekuwa anapaswa kuondoka awe huru ili atafute bwana mwingine. Lakini watu wa dunia hii, na katika dunia hii tunayoishi, hata makanisani, watu wengi wanasema kwamba wako huru, lakini bado wanatembea katika hali ya utumwa, wakidhani kwamba wako huru lakini wanatembea katika hali ya utumwa. Tunaita self deception. Mtu anajidanganya mwenyewe. Ngoja niangalie aina mbalimbali za utumwa ambao tunaweza tukauzungumzia. Kuna utumwa wa dhambi. Kuna utumwa wa dhambi. Kwa mfano, dunia tunayoishi imejaa watu ambao wanaendekeza uzinzi, wanaendekeza ulevi, wanaendekeza tamaa, kuendekeza. Watu wamekuwa watumwa wa uvutaji wa sigara. Hawezi kujua namna gani ataweza kufanya mbinu waache bangi. Kuna wivu, kuna mambo ya masengenyo. Dunia imewashika watu, wamekuwa watumwa wa vitu kama hivyo. Lakini pia kuna utumwa wa dini. Kuna utumwa wa dini. Utumwa wa dini ni kuishi katika mapokeo ya dini ambayo wewe ulikuwa ukiona, labda ulizaliwa huko, huwezi kutoka, kwamba unakuwa mtumwa wa dini kiasi ambacho wewe huna ushirika na Kristo. Yaani ushirika na Kristo umetoweka, lakini umeshikamana na dini kiasi kwamba huwezi kufanya chochote pasipo kufuata hiyo. Na hii ndiyo aliyokuwa nayo Paulo na Wayahudi. Walikuwa wao wameshikilia dini kuliko kujua Kristo, kwamba kuliko kushikamana na Kristo. Na watu wengi sasa hivi wameshikamana na dini kuliko kushikamana na Kristo. Kwa hiyo huo nao ni utumwa. Mtu hamjui Kristo, lakini matendo ya dini anayafanya sana. Lakini utumwa mwingine tunaona ni utumwa wa watu kwa kivuli cha dini. Sasa hivi tunaona manabii wa uongo, uuzaji wa mafuta ya upako, waganga wa kienyeji wanajaribu kudanganya watu na kutumia vibaya akili zao. Watu wanajiita manabii sasa hivi wamekuwa wakidanganya watu wengine. Namna hii watu wamefanywa watumwa. Unaona mtumishi anaingia eneo, anatandikiwa migongo ya watu, anakanyaga juu. Hiyo watu wamefanywa watumwa wa watu wengine. Kwa hiyo huo ni utumwa ambao Paulo mahali hapa hausemei
kwa Kristo. Kristo yeye amemweka huru, na ndiyo anasema kwamba hawezi kuondoka. Lakini Biblia inatuambiaje, inasemaje kuhusu hii swala la utumwa? Naomba tusome kitabu cha Yohana kabla tujatoka katika eneo hili, sababu nilitamani nilifanyie clarification zaidi ili tuende katika sehemu nyingine ambayo ninaamini itakuwa sio ya kumaliza muda mwingi sana. Katika kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 31. Hii swala la utumwa halijaanzia sasa. Hata watu wengi wa kipindi cha Yesu pia walikuwa katika hali ya utumwa. Nitasoma Yohana 8:31 mpaka 36. Yesu anazungumzaje kuhusu utumwa? Nasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Wakajibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemaje, mtawekwa huru? Yesu akajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Jambo la kwanza, ukitenda dhambi tayari wewe ni mtumwa wa dhambi. Haijalishi dhambi ya aina gani. Any sin you commit inakuwa mzigo kwako. Dhambi yoyote unayoifanya unakuwa mtumwa wa dhambi. Kwa hiyo yawezekana unasikiliza mahali hapa unasema, mimi niko sawa, niko huru, lakini kama bado unaishi maisha ya dhambi, tunaishi maisha ya dhambi, Biblia inasema anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Na anasema mstari wa 35, wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana ukaa siku zote. Na akamaliza mstari wa 36 ambao nataka kumalizia nao, basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Kwa hiyo hiki ndicho Paulo alikuwa anazungumzia, kwamba yeye alikuwa mtumwa wa dini, mtumwa wa dhambi, na anatesa kanisa, lakini alipokutana na Yesu, ambaye Yesu anasema hapa, mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Hamtaendelea katika hali ya dhambi na utumwa na tamaa za dunia hii, na kufuata dini na kufuata mapokeo ambayo hayana msingi wa kibiblia, maana alisema mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo ndicho alichokizungumza mahali hapa. Kwa hiyo mpendwa, bado ulipo tumaini, inawezekana unatusikiliza katika mitandao ya kijamii, inawezekana upo katika hii grupu, kama bado dhambi imekuelemea au mzigo ya dhambi inatusumbua, hata wengine wako makanisani. Wengi tena sasa hivi wako makanisani, wako katika sehemu za kuabudia. Ngoja niziite sehemu, majengo ya kuabudia. Wamemiliki hizo dhambi, wamekuwa watumwa wa dhambi. Lakini Yesu anaita katika kitabu cha Mathayo. Yesu hatuambii sisi ni watumwa wa dhambi halafu akatuacha hivi tulivyo, ila Yesu anatuita, ni kama anatuambia ni nini, ni hali gani ambayo mtu yupo na anapaswa kufanya nini. Yesu ni Bwana wa kutumainiwa, tumeangalia. Kwa hiyo ndio maana wakati huu anaita, anasema Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 mpaka 30. Biblia inasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu na mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Huo ndio wito wa Yesu Kristo kwa kila mmoja ambaye anasumbuliwa na dhambi, anasumbuliwa na utumwa wa dini, anasumbuliwa na matendo. Inawezekana umeambiwa, umesisitiziwa kufanya matendo mazuri kwa ajili ya wokovu. Yesu anasema nira yake sio ngumu, ni laini, na tukija kwake atatupa pumziko na tutapata raha milele.
Kwa hiyo usiwe mtumwa wa watu, kuwa mtumwa wa Kristo ambaye ni mtumwa kwa watu na mbele za watu, lakini kwa Bwana wako upo huru kwa ajili ya uzima wa milele. Ninaenda kwenye jambo la pili ambalo ninataka tulitafakari. Nilikuwa namalizia emphasis kile ambacho tulikiacha siku iliyopita, kwamba Kristo tunayepaswa kumhubiri au anayepaswa kuhubiriwa au ambaye unapaswa kumsikiliza katika kanisa unayoabudu au unayepaswa kumjua, ya kwanza ni yule ambaye ni Bwana wa kutumainiwa ambaye tumeiona, lakini wa pili ni Bwana mkamilifu. Kristo huyu ni Bwana mkamilifu. Ninaomba nisome kitabu cha Warumi sura ile ya kwanza ambayo tulisoma mstari wa 4, wa 3 mpaka wa 4, kwamba Kristo mpaka wa 6. Biblia inasema, yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili, na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya utakatifu wa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu. Naomba niishie hapo kwanza, kwamba Bwana huyu ni Bwana mkamilifu. Kwa kizungu tunaweza kusema is the perfect master, kwamba huyu ni Bwana ambaye ni mkamilifu. Baada ya kuwekwa huru na Bwana wako, ni lazima kutafuta kumjua zaidi, ili ujue namna gani unapaswa kuishi na Bwana wako ili usimkose, maana amekuweka huru milele. Yesu anayepaswa kuhubiriwa ni kamili, ndiyo injili ambayo Paulo alipaswa kuihubiri, na ndio maana aliitwa awe mtume wa injili ya Mungu ambayo tunaambiwa tangu mwanzo Mungu alikuwa amekwisha kuiweka. Niliweka vizuri katika wiki iliyopita kwamba hata manabii wote walikuwa wanamwangalia Kristo atakayekuja tangu Agano la Kale mpaka sasa. Kwa hiyo Paul alipaswa kuhubiri injili ya kwamba Yesu amekamilika, na Paulo mwenyewe Yesu aliyemweka huru alikuwa amekamilika. Alikuwa anapaswa kuhubiri Yesu ambaye ni kamili, ambaye analeta wokovu. Ukamilifu wa Kristo upo katika sehemu kuu mbili, asili zake mbili. Katika sehemu hii tunaweza kuona asili za Yesu Kristo mbili, the natures of Christ. Kwanza, asili ya kwanza ambayo unapaswa kumfahamu kwamba Kristo amekamilika kwa ajili ya kuokoa mwanadamu. Yesu alikuwa mwanadamu kamili 100%. Kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu, Yesu alikuwa mwanadamu kamili 100%. Mstari wa 3, Biblia inasema kwamba yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili. Kuzaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili, hapa inatufundisha binadamu kamili wa Yesu Kristo. Rejea katika unabii wa Samueli wa pili sura ile ya 7. Ninaomba kidogo nikurudishe kwa Samueli wa pili sura ile ya 7, nikuoneshe namna Yesu Kristo alivyotabiriwa kwamba atazaliwa na hawe mwanadamu kamili. Naomba nikusomee Samueli wa pili sura ile ya 7. Sitasoma kifungu chote, ila nitasoma mstari wa 11, 13, 15, 16. Samueli wa pili, Biblia inasema mstari wa 7, 11 mpaka 13. Biblia inasema, na kama ilivyokuwa tangu siku ile nalipowaamuru waamuzi wawe juu ya watu wangu Israeli, nami nitakustarehesha mbele ya adui zako wote. Tena Bwana anakuambia ya kwamba Bwana atakujengea nyumba, nawe siku zako zitakapotimia ukalala na baba zako, nitainua mzao wako nyuma yako atakayetoka mikononi mwako, nami nitaufanya imara ufalme wake. Yeye ndiye atakayeijenga nyumba kwa jina langu, nacho kiti cha enzi cha ufalme wake nitakifanya imara milele. Mstari wa 15, 16. Lakini fadhili zangu hazitamuondoka, kama vile nilivyomuondolea Sauli aliyemuondoa mbele yako, na nyumba yako na ufalme wako itathibitishwa milele mbele yako, na kiti chako kitafanywa imara milele. Bali hapa ninataka uangalie neno milele. Huu nabii ni baada ya Daudi
alikuwa na wazo lile zuri kabisa la kusema nataka nimjengee nyumba Bwana. Lakini Nathani alikuja akamwambia, Daudi una wazo zuri. Nabii Nathani akamwambia, umewaza vitu vyema sana, fanya kile ambacho unakisikia moyo wako unasema. Lakini Bwana ana ujumbe na wewe, kwamba Bwana, tulikuwa tunatafakari juzi kwamba Mungu anaketi mahali pa juu sana, Mungu yuko kila mahali. Utamjengea nyumba ya namna gani ambayo ataweza kukaa? Mungu akasema, no, Daudi, ninaenda kukujengea nyumba. Utaweza kunijengea nyumba. Anyway, umefanya vizuri kuwaza vyema, lakini mimi nitaenda kukujengea wewe nyumba. Lakini unabii tunaouona mahali hapa ni unabii ambao ulienda mbali sana, ukizingatia namna ambavyo amezungumza kwamba Mungu anasema atamuinua mtu atakayekaa katika kiti cha enzi milele. Ukiangalia baada ya Daudi, Suleiman alitawala na akajenga nyumba ya kawaida. Lakini kwa hali ya kawaida Suleiman hakutawala milele. Suleiman alitawala miaka 40. Baada ya miaka 40 Suleiman alikufa. Kwa hiyo aliyekuwa anazungumzwa, picha aliyekuwa anazungumzwa atakuja kumjenga Daudi mahali hapa, atakuja kujenga nyumba ya Daudi ni Yesu Kristo. Kwa sababu tunaporudi katika kitabu cha Mathayo sura ya 1 inasema kitabu cha uzao wa Yesu Kristo mwana wa Daudi. Kwa hiyo inaturudisha kule kwamba kwa nini Kristo ameitwa mwana wa Daudi. Tunaona kwamba ndiye Mungu aliyemwaahidi kwamba atakuja kumjengea Daudi nyumba, kwa sababu Daudi pia alimwangalia Kristo ambaye atakuja kumtengeneza au atakuja kutawala milele. Tunaamini kwamba Kristo ndiye atakayetawala milele na kiti chake hakuna yeyote wa kukiondoa. Naomba turudi nyuma kidogo. Naomba mnipe masikio vizuri, turudi nyuma kidogo katika kitabu cha Mwanzo. Wakati Juda wanapewa baraka, kuna baraka ilitolewa, ukiangalia vizuri moja kwa moja ilikuwa ina point kwa Yesu Kristo pia. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 39, wakati Yakobo anatoa baraka kwa watoto wake kabla ya kufariki, alipofika katika baraka za Yuda 49 mstari wa 10, kitabu cha Mwanzo anasema, fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye milki ambaye mataifa watamtii. Kwa hiyo uzao wa Daudi unatokana na Yuda, umekuja kutoka kwa Yuda mpaka kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo mahali hapa habari za wokovu katika Kristo zilianza kujulikana tangu zamani, na ndio maana anasema ambaye mataifa watamtii. Kwa hiyo Yesu Kristo huwa Bwana aliyekamilika ni mwanadamu kamili ambaye alitabiriwa kwamba atakuja kufanya nini? Kuishi maisha kamilifu mahali hapa duniani. Na nimekusomea kitabu cha Mathayo sura ya 1, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Lakini naomba nikusomee tena Mathayo hiyo sura ya 1 mstari wa 20 na mstari wa 21 na 23. Naye anasema, naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Huyu atakuwa mwanadamu kamili, amezaliwa na Bikira Mariamu, na huyu ndiye anayekuja kuwaokoa watu na dhambi zao. 23 anasema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao atamuita jina lake Immanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo huyu alikuwa mwanadamu kamili. Tofauti ya Yesu na mimi hapa na wewe hapo unayenisikiliza ni kwamba Yesu hakuwa na dhambi. Yesu hakutenda dhambi yoyote. Yesu alikuwa mkamilifu kuanzia kutungwa kwake mimba, kwamba alizaliwa na Bikira Mariamu, hakuzaliwa katika mimba yake haikuwa katika namna ya kama sisi, ilikuwa ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tofauti ya kwangu na wewe, ya Yesu Kristo na wewe, ni kwamba Yesu hakuzaliwa na dhambi. Alikuwa mwanadamu kamili, lakini tofauti ni hakuwa na dhambi. Sasa nataka nijibu ni kwa nini Yesu hakuwa na dhambi na kwa nini Yesu alipaswa kuwa mwanadamu kamili. Twende katika kitabu cha Waebrania, sitazungumza maneno yangu. Waebrania sura ya 2 mstari wa 16 mpaka 18. Kwa nini Yesu alipaswa hawe mwanadamu kamili? Ni
kwa nini halipaswa kuwa mwanadamu kamili kwa ajili ya kuokoa sisi kwenye dhambi zetu. Naomba nisome Waebrania sura ya pili. Waebrania sura ya pili mstari ule wa 15 na 16. Biblia inasema, Waebrania sura ya pili 16 mpaka 18, samahani. Biblia inasema, maana ni hakika hatoi asili ya malaika, ila atoa asili ya mzao wa Ibrahimu. Na maana hapo Yesu hakuja kama malaika, alikuja kama mwana wa Ibrahimu, mzao wa Ibrahimu, kwamba alizaliwa katika taifa la Israeli. Hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote. Alipaswa afanane na nani? Na mwanadamu. Alipaswa azaliwe kama mwanadamu, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu. Naomba usikilize mahali hapo. Kwa nini Yesu, kwa nini? Maana watu wanasema Mungu anaweza kuteswaje? Anateswa kwa sababu ya kile ambacho alikuja kukifanya. Biblia inasema hivi, ilimpaswa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu. Sio mambo ya wanadamu tu, sio mambo ya kutafuta pesa tu, mambo ya Mungu, kwa sababu dhambi tulimtenda Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake, kwa dhambi za watu wake. Kwa hiyo Yesu Kristo alipaswa kuwa mwanadamu ili aishi maisha matakatifu, na ndivyo tunavyoona aliishi maisha matakatifu pasipo na dhambi, ili akapate kufanya suluhu kwa ajili ya dhambi zetu. Na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Sasa ndipo tunapokuja kwamba hauwezi wewe mwenyewe kuweza kumfikia Mungu, kupatanishwa na Mungu, kwa sababu Biblia inasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hakuna yeyote ambaye anaweza kumfikia Mungu kwa nguvu zake mwenyewe, ila kwa dhabihu ambayo Mungu amekwisha kuiweka. Biblia inatuambia kwamba Mungu alivaa mwili na akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, tukufu kama wa mwana pekee aliyejawa na rehema na kweli. Biblia inatuonyesha hapa kwamba alikuwa mkamilifu, na ndio maana alifaa kuwa kuhani mkuu ambaye hatakuja kutuokoa, kutufanyia suluhu mimi na wewe ambaye tulikuwa tumetenda dhambi. Sisi kwa nguvu zetu hatuwezi kumfikia Mungu, ili tuweza kusogea mbele za Mungu na kupatanishwa na Mungu. Hakuna namna yoyote ambayo ingefanyika, kwa sababu hakuna mwanadamu yeyote ambaye angetoa dhabihu ya kwake mwenyewe kwa ajili ya kujiokoa mwenyewe, kwa sababu wanadamu wote hawawezi kufanya kilicho kizuri kwa ajili ya kujiokoa nafsi zao. Kwa hiyo ilimpasa Mungu aingilie kati, auvae mwili wa kibinadamu, ajaribiwe katika namna zozote, ili asiweze kutenda dhambi, ili haweze kufaa kuweza kukomboa sisi ambao tulimtenda Mungu dhambi. Kwa hiyo ni Mungu alifanya hivyo. Yesu katika ubinadamu wake wote alijaribiwa kila eneo ambalo unalijua la maisha ambayo tunajaribiwa. Katika Ibilisi alianza kwenye ishu ya mkate, ambayo tunajaribiwa katika mkate, tamaa ya mwili, tamaa ya macho, katika kiburi. Yesu zote alishinda, lakini maisha yote, lakini ikafika wakati akatoa dhabihu yake ya mwili wake kwa ajili ya ondoleo la dhambi ambayo tulitenda. Kwa hiyo maisha yake makamilifu na dhabihu yake msalabani ilikuwa katika hali ya ubinadamu kamili, lakini hakutenda dhambi. Hicho ndicho unapaswa kukikumbuka, ili aweze kufanya upatanisho kwangu mimi na wewe. Kwa hiyo wewe unayenisikiliza, sote tunasikilizana, kwa nini sisi tunapaswa kumwamini Yesu? Kwa nini Yesu ni ngome na ni mwamba kwenye maisha yetu? Kwa sababu yeye ndiye pekee ambaye anaweza kufanya upatanisho wa dhambi, kwa sababu alishinda katika hali ya ubinadamu wake, na alipaswa kuvaa mwili ili aweze kutukomboa sisi kwenye uovu wetu. Na ndiyo injili ambayo Paulo alikuwa na conviction nayo kama Myahudi ambaye alikuwa anashikilia dini yake, na ndicho alichokiona alipokutana na Kristo, kwamba Kristo alikuja kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Naomba mnipe muda nimalizie sehemu ya pili ya asili ya Kristo. Asili ya Kristo ya pili ni kwamba Kristo ni Mungu kamili, sio tu mwanadamu kamili, ila Kristo, Yesu Kristo ambaye tunapaswa kumhubiri, ambaye
tunapaswa kumsikia katika madhabahu tunazoenda kuabudia ni Kristo ni Mungu kamili. Asili ya kwanza nimesema ni mwanadamu kamili, lakini napaswa unisikilize kwamba ni Mungu kamili 100%. Mstari wa 4 naomba unisikilize uone kwenye kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 4. Mstari wa 4 anasema, na mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya utakatifu kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu. Kwanza ametangulia kwa kusema mwana wa Mungu. Kwanza ametangulia kwa kusema mwana wa Mungu, lakini akasema anatuonesha kwa nini anastahili kuwa mwana wa Mungu. Yesu alifufuka katika wafu, akasema kwa ufufuko wa wafu, kwamba Yesu alipokufa msalabani kwa ajili ya kutoa dhabihu akawekwa kaburini. Biblia inatuambia siku ya tatu alifufuka katika wafu, hakubaki kaburini. Yes, wako wengi ambao walikuwa wamekwisha kufufuka na wengine Yesu amekwisha kuwafufua, kama Lazaro ndugu yake na wale wa mama wawili Martha na Maria. Yesu aliweza kuwafufua, na hiyo akajitangaza mwenyewe ile siku, akasema yeye ndiye ufufuo na uzima. Mtu akija kwake hata kufa bali ataishi milele, kwamba hata kama tukifa katika miili yetu hii tulionayo, milele tutaishi, kwa sababu tunakufa katika mwili, tutafufuka katika Yesu, ambaye ukisoma hata kitabu cha Wakorinto sura ya 15, Korinto wa kwanza, ndicho Yesu alikuwa Mtume Paulo alikuwa akiwaambia watu wa kanisa la Wakorinto kwamba jamani, ufufuko upo kwa sababu Yesu alifufuka, kwamba hii inamqualify kuwa Mungu. Yeye alipofufuka hakufa tena. Wale ambao waliwafufua Yesu kwa wakati huo katika mwili walikufa, lakini Biblia inatuambia Yesu alipaa mbinguni akiwa katika hali ile ile ya mwili wa utukufu. Kwa hiyo hii inatuonesha mahali hapa katika mstari wa 4 anasema, na mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya utakatifu kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu. Yesu Kristo alifufuka katika wafu, na hii inamuonesha kwamba yeye ni mwana wa Mungu, kwa hiyo ni Mungu mwenyewe. Naomba nikukumbushe kitu kimoja kabla ya kumaliza. Katika kitabu cha Yohana kuna maneno 7 yanayomtambulisha Yesu kama niko ambaye niko. Yaani kwa Kiingereza anasema 7 statements of I am, ambazo hakuna mtu yeyote alipaswa kutumia hizo statements. Hata Wayahudi wao walikuwa wanaogopa kuzitaja, lakini Yesu alijiita na alitambulika kama I am, kama yeye ni niko ambaye niko. Hii niko ambaye niko tunaiona katika kitabu cha Kutoka kwa Mungu alipomtokea Musa sura ya 3 mstari wa 14, wakati anamwambia aende, ametumwa aende kuwaita wana wa Israeli. Ni Mungu pekee ambaye alikuwa anastahili kutumia hii statement ya yeye, au kutumia msemo wa niko ambaye niko, kwa sababu alikuwa anamaanisha ni Mungu ambaye hana mwanzo wala hana mwisho. Ni Mungu aliyeumba vyote, na ni Mungu wa maagano ambaye anashikilia vyote katika hii dunia. Kwa hiyo Yesu alipojiita yeye, kuna sehemu amejiita yeye ni mkate wa uzima, I am the bread of life. Akasema pia yeye ni nuru ya ulimwengu, yeye ni mzabibu wa kweli, yeye ni ufufuo na uzima, yeye ni njia, yeye ni kweli, na yeye ni uzima, na nyingine. Kwa hiyo hii statement alipokuwa anajiita mimi ni I am, mimi ni niko ambaye niko, alikuwa anamaanisha mimi ni Mungu kamili. Pasipo mimi huwezi kuwa na uzima, kwa sababu Mungu ndiye aliyetupulizia pumzi ya uhai pale alipotuumba. Mungu ndiye anayeweza kutupa uzima. Kwa hiyo hata nikifa msalabani, unapaswa kuniangalia mimi, kwa sababu mimi ndio ninayeenda kukuokoa. Na huyu ndiye Kristo ambaye tumeitwa kumhubiri, tumeitwa kumwamini. Kristo ambaye ni mkamilifu katika ubinadamu wake, Kristo ambaye ni Mungu kamili. Huwezi kusema umeokoka kama bado hujamfahamu Kristo katika undani wake ni nani. Kwa hiyo Yesu Kristo alikuwa mwanadamu kamili, tumeona, lakini Yesu Kristo ni Mungu kamili, tumeona,
na hii yote ilimpasa Mungu auvae mwili. Nisome neno moja ambalo linatuonesha kwamba Yesu Kristo ni Mungu. Ukisoma kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ile ya 3. Timotheo wa kwanza sura ile ya 3, inaomba nisome, siku nakili ili andiko, lakini nimelikumbuka ni andiko zuri sana ambalo linatuonesha kwamba Yesu ni Mungu, ambalo linazungumza kwa habari ya siri ya utauwa. Nafikiri ni Timotheo wa pili 3:16. Wa kwanza 3:16. Ngoja nimelipata, ninashukuru Mungu. Linasema, Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16, anasema na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirika katika mwili. Sikiliza vizuri. Mungu alidhihirika katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Biblia inatuambia kwamba bila shaka siri ya utauwa ni siri ya kuwa mtakatifu, siri ya kuwa umepatanishwa na Mungu ni hii, kwamba umwamini Mungu aliyedhihirika katika mwili na kuaminika katika haki. Biblia inazungumza mengi kuhusiana na Kristo, kwamba yeye pekee ndiye anayeweza kutuokoa katika dhambi zetu. Yesu tunayemhubiri amekamilika. Yesu tunayemhubiri amekamilika kuweza kuokoa pasipo nyongeza ya matendo. Mungu kamili na mwanadamu kamili. Niseme hivi, leo hii watu wanajaribu kuweza kutafuta wokovu kwa njia ya matendo mema, taratibu za kidini, kama kutoa msaada kwa watoto yatima, kama kutoa msaada kwa wajane. Wengine wanajaribu kushika sabato, siku za sabato sana, kununua mafuta ya upako kuyamwaga katika nyumba, kuhangaika na rahana za mababa zao kuweza kuzifuta kwa ajili ya kukamilisha wokovu wao. Ukamilifu haupo katika chochote hicho ambacho watu wanajaribu kufanya. Ukamilifu upo katika Kristo. Katika huduma watu wanajaribu kuchekesha, kuleta mbinu za kuchekesha, kuleta mbinu ambazo zitawafanya watu wafurahie, watoke huko wamevunjika mbavu, wamama wanaenda na kanga za kujifunga matumbo ili wasiweze, wakicheka wasiumie sana. Lakini Biblia inatuambia ukamilifu wa Injili haupo katika kuchekesha, haupo katika namna gani watu watakupigia makofi ukihubiri, au sehemu gani utakayoenda ukajisikia vizuri, sehemu gani utakayoenda wewe ukachekeshwa ukajisikia vizuri kama ni mshirika. Inasema ukamilifu uko pale ambapo Yesu Kristo aliyekamilika atahubiriwa na watu watampokea na watamtii. Paulo aliwakemea Wagalatia, akawaita wapumbavu, akawaambia, nyinyi wapumbavu msio na akili, mlianza kwa roho na mnataka kumaliza kwa mwili. Katika makanisa ya Galatia tatizo lilikuwa ni kuhimiza sheria kuliko wokovu katika Kristo. Na wanawaambia, nyinyi mlianzaje? Niliwahubiria Injili ya kweli ya uzima, kwamba Yesu Kristo pekee ndiye anayeokoa, alafu mnataka kuongeza kitu, mnataka kushika sheria, mnataka kushika sheria za Kiyahudi ambazo Biblia inatuambia kwamba zilikuwa ni kivuli. Ukisoma Waebrania 10:1-2, zilikuwa ni kivuli kwa ajili ya kumwangalia Kristo anayekuja. Anasema siwezi kuwaita chochote zaidi ya wapumbavu. Kwa hiyo wapendwa, sasa hivi watu wengi wanajaribu kutafuta namna ya kuweza kumshawishi Mungu, lakini Mungu amekwisha kutoa dhabihu moja kamilifu. Kristo aliyekamilika ndiye anayeweza kuokoa na hahitaji nyongeza ya kitu chochote. Anasema yeye anapaswa kuaminiwa, anapaswa kuamini kazi yake kamilifu, ubinadamu wake kwa ajili ya wokovu wetu na uungu wake kwa ajili ya upatanisho wetu na Mungu. Kwa hiyo namna
unavyoshika sabato au sheria sio namna inayoweza kumwokoa mtu. Unavyomwonga Mungu sadaka nyingi, unaendelea hivi, vyote sio mbaya kuwa strong katika imani, lakini vyote inapaswa ianze na imani. Unajua wanadamu tuna tabia ya kutaka kuwa watu wa kutoa rushwa. Wengi wanajaribu kumuonga Mungu, lakini ukweli issue ya wokovu haina kumuonga Mungu. Wengine walitengeneza vibali vya kwenda mbinguni, unanunua. Wengine wanajaribu kuambia watu kwamba unaweza ukafa alafu ndugu zako wakakulipia mahali, wakakulipia fedha baada ya kufa ili uende mbinguni. Lakini ukweli ni kwamba hakuna mbingu baada ya kufa. Moja nisome, naomba mnipe muda kidogo nisome kitabu cha Waebrania nikuoneshe kwamba usipotengeneza na Kristo wakati ukiwa duniani, hakuna nafasi tena ukiwa umekwisha kufa. Waebrania sura ya 9 mstari wa 27. Mstari wa 27 Waebrania sura ya 9 inasema, na kama vile watu walivyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Baada ya kufa ni hukumu. Mahali hapa alikuwa anawaambia Waebrania usijichanganye kutafuta namna nyingine ya wokovu, kwa sababu kufa mwanadamu amewekewa mara moja. Hakuna namna nyingine ataweza kutafuta wokovu wakati amekwisha kufa. Kwa hiyo fundisho watu wanalofundishwa, wanawaambiwa kwamba baada ya kufa ndugu wanaweza kukuchangia ama kutoka sehemu ambayo ukaenda sehemu ya uzima. Biblia inakataa, inasema unapaswa kumwamini Kristo wakati unaishi. Kwa hiyo sio namna ambavyo tunatoa misaada kwa yatima inaweza ikatuokoa wajane. Sio namna tunavyoweza kuchekesha watu kanisani na kuwafanya wavunjike mbavu inaweza kuwapeleka watu mbinguni, ila ni namna ambavyo tunamleta Kristo aliyekamilika kwa watu, na watu wanamwamini Kristo aliyekamilika kwamba ni mwanadamu 100% kwa ajili ya dhambi zetu, lakini ni Mungu 100%. Lakini wokovu wetu katika Kristo hauhitaji kuongezewa chochote. Unapomwamini Kristo unakuwa umekamilika. Lakini baada ya kumwamini, kama unataka kutoa, lazima utoe, sio kwa ajili ya kupata wokovu, ila ni kwa sababu ya shukrani ya wokovu uliopokea kwa Kristo, kwamba ninaishi kwa sifa kama mtoto aliyezaliwa na Mungu. Unaweza ukatoa hizo dhabihu unazozitaka kwa yatima, kwa jane na nini, si kwa ajili ya kupata wokovu, kwa sababu wokovu ni Kristo pekee anaweza kukamilisha, ila iliyobaki ni matunda ya wokovu. Kwa hiyo katika asili hizi mbili za Kristo, wokovu unakamilika. Siri mbili za Kristo, wokovu unakamilika, sio kwa kitu kingine chochote. Sasa nisome mstari wa 6 na wa 7, wa 5, wa 6 na wa 7 wakati ninafunga. Biblia inasema, ambaye katika yeye tulipokea neema na utume, ili mataifa wote wapate kujitiisha kwa imani kwa ajili ya jina lake. Kwa hiyo katika huyo Kristo ninayemsema mahali hapo, kwamba huyo ndiye ambaye mataifa yote yanapaswa kujitiisha, na sio Kristo mwingine, sio Kristo wa injili ya mafanikio, sio Kristo wa injili ambayo anapaswa kuongezewa, ila aliyekamilika na Bwana wa kutumainiwa ndiye ambaye mataifa wanapaswa kujitiisha kwake, ili ambao katika hao ninyi mmekuwa wateule wa Yesu Kristo. Kwa hiyo katika huyo Kristo ninyi mmekuwa wateule, na waliomwamini wote pia katika kusikilizana mahali hapa tunaposikilizana, tumekuwa wateule kupitia Kristo mkamilifu, wanadamu 100%, Mungu 100%. Mstari wa 7, kwa wote walioko Rumi, wapendwao na Mungu, na maana ambao wamekwisha kukubali neema ya Kristo, kuokolewa kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, walioitwa kuwa watakatifu. Na kuokoka definitely unakuwa mtakatifu. Hakuna mtakatifu wa kufanywa na wanadamu. Utakatifu tunafanywa na Mungu kupitia damu ya Kristo pekee. Hakuna mwanadamu mwenye mamlaka ya kumfanya mtu kuwa mtakatifu, ila Mungu pekee ndiye mwenye mamlaka ya kutufanya kuwa watakatifu, na ni pale tunapopokea neema ya kuwa tunapopokea neema ya Mungu, tunapomkubali Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Biblia inasema, neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Sio tu Kristo aliyekamilika, ila ni Kristo pia anayetukamilisha. Anasema neema na iwe kwenu. Kuna kitu kinaitwa saving grace na sustaining grace. Saving grace ni kwa ajili ya wokovu, lakini sustaining grace ni kwa ajili ya maisha tunayopaswa kuishi maisha hapa duniani. Yesu anapotuokoa hatuachi tuende tunavyotaka. Yesu anatushikilia katika imani, na anatushikilia katika maisha
mpaka tunapofanyaje, mpaka tunapomaliza mwendo wa hapa duniani. Kwa hiyo Yesu tuliye naye ni Yesu wa kutumainiwa. Pendwa, kama mtu hajaweka imani kwa Kristo, ni muhimu kuweka imani kwa Kristo, kwa sababu Yesu ambaye tunamwamini na Yesu ambaye tunapaswa kumsikiliza katika madhabahu zetu, Yesu wa kutumainiwa. Kwanza ni Yesu wa kutumainiwa, pili ni Yesu aliyekamilika, hahitaji kuongezewa chochote kwa ajili ya kuokoka, lakini pia dhabihu yake inatosha. Lakini pia ni Mungu ambaye anatukamilisha, hatuachi tu wenyewe, anasema kazi aliyoianzisha ataikamilisha hata siku ya kurudi kwake. Mungu atubariki sana. Kama umepata nafasi ya kusikiliza na bado ulikuwa na changamoto kwenye Yesu unayemwamini, naamini utakuwa umemuona kupitia ujumbe huu wa Paulo, Warumi sura ya kwanza mpaka mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Wapendwa, naomba niwaambie kitu kimoja. Hii ilikuwa ni salamu tu. Hii ilikuwa ni salamu kwenye outline ya kitabu cha Warumi. Kwa hiyo wapendwa, unaweza ukajiuliza Paulo alisalimia salamu ya namna gani? Kwa hiyo unaweza ukatafakari na wewe, unapokutana na ndugu yako unaweza ukawa unamsalimiaje? Unaweza ukawa unamsalimia kwa